Asante sana. Thank you. Senator wetu Karungo Adhangwa, Senator Medhu, gatha itu ya nyumba itu gatho ni wa mwisho bada gitari. Aheshimiwa Ramuki, the MCS chairman na kamete adwako modhai arimi ya kahoa gaine mwega. Na hede shio the. Gaidia isi ala mwadha ni agosho. Adwako modhai muli okuo. Uko niko komodhai. Kwa na kenya juwa magogo. Jabaye gumota ne wadui. Asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Wacha niseme Kiswahili chache alafu tuongee mambo ya nyumbani. Kati huo. Ya kwanza tumefika hapa kwa mambo ya kahawa. Na mimi nimefurahi sana. Kwa sababu tulipopata nafasi ya uongozi, rais aliniuliza niongoze mabadiliko katika subsector ya kahawa, majani chai na maziwa. Na mimi mwenyewe nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Babagu marehemu mzee Nashon Gachagua Riliani alikuwa mkulima wa kahawa. Na siku tulisoma kahawa ilikuwa na pesa. Hapo nyumae mambo ikaharibika. Tukapeana ile naitwa soko huru, ile privatization. Ukulima wa kahawa ukaisha. Ndio tulikuwa tunauza kahawa 250,000 metric tons per year. Na kahawa ndio ilikuwa nambari moja katika earning ya foreign currency, pesa ya dola. Imeteremuka kutoka 250,000 tons mpaka 41,000. Kwa sababu wakulima walipokosa pesa wakawachana naye. Na inakuwaga namna hiyo. Kwa sababu uendelee kulima na hakuna kitu napata. Mimi nilipoingia kwa hii kazi nikasaidiwa na wajumbe, nikafanya mkutano kubwa sana Meru ya Coffee Stakeholders Conference ya siku tatu. Na hao waheshimiwa walikuweko, wakulima walikuweko, tukazungumza ni nini tutafanya ndio turudishe kahawa pahali ilikuwa. Tukaona tunatakiwa tufanye mabadiliko mengi sana. Tukatengeneza sheria ya bunge, Coffee Bill 2023 na Cooperative Bill 2023. Kwa sababu tulipata uongozi wa vyama vya ushirika uko na matatizo. Na ndio hizo mijadala tumemaliza siko kwa bunge. Na tunauliza wabunge wetu tafadhali muharakishe. Katika hiyo Coffee Bill 2023 ni kurudisha Coffee Board of Kenya na Coffee Research Institute ile ilikuwa hapa Roiro. Ndio tuweze kupata ile variety ambaye inaweza kukabiliana na magonjwa na inatoa mazao zaidi. Lakini mimi sana nataka nimshukuru huyu gadhoni wa mshomba. Ile maneno tulikubaliana tuweke kwa sheria, yeye hakugojea sheria. Alikuja hapa akaanza kupanga vile tulisikizana. Huyo wa mshomba. Maudu malapo watu iguithanirie. Kamwira wabo gikahituka akiuga maudu macioke githunguria mbere. Na leo ndio nimekuja kuona. Na niko na heshima kubwa sana na huyu mheshimiwa wenu na hao wakulima. Ya kwamba Gathiruini factory pahali nimekuwa walikuwa nalipwa 11 shillings. Mepanda mpaka shilingi 87. Na mulemi no ulea. Tili no ulea. Mutewaka hua no ulea. Yedei ile muti ona heke dukirari ya kege. Liera. Kiri ya kila ache jiri yetu no uruga meriri mwega we na wiga liriki. Na wa mwisho bawe we gatha ya ruriri. Na guwele mwana wiga. Tura wikite we. We no wa kumenya. Kuri yuki ya kahua githunguri. Adwayo noge ya kumekiro odoge. Mago turama kuri dikana kwa namari dikana gala mago. Eh? Kati guo. Shirigi kubai kumine mwe ginya 87 ni kuwara ni atirele. Hau gata kata ini harali kali aneme. Kati guo. Todo maudu maria magimodhe na olia mara. Marari. Kwa guori. Society no ya komodha hii. Nidadhi uroka dona kija mwena labu. Nidadhi dona mwena gedhei.
na besa shanyu na iloka wega. Na wamushoma mina kubaliana na wewe. Hii maneno ya kulete vijana wetu kwa usimamisi wa kahawa. Hawa vijana ya 30 years hapo katikati. Wakae na wazee. Wazee wakue hapo wachache. Ndiyo wakiona mambo na haribika wanarudisha nini? Lakini vijana wakue pa? Kwa sababu hao ni digital wanajua mambo mingi. Nimeenda hapo kathiroine. Kahawa inapimwa na digital scale. Ikaige nilo harea. Eke ya deka. Kukati nilio karatani kakue kila muko. Hedea kiyo kaka kilo. Eka kinyo uo. Karikuwa weka uo. Iriege ikohuo kilo. Ikohuo na rugushio. Nigena dekae kwe kata. Nole udakora ki digital kiega muno. Mwana kiyo mwa ikakaka. Aige hau. Yadwa mahalea mwawaja. Elwa umelia na kaku. Ogeka na aboni, ikumina keda, athi miruo, tukionaga. Natuwa shirora, agikuwa, ukuona fiyo na ikumina keda. Edo na jirudu ukemenya, tuwa agikuwa kahoa. Ona mudhuri yole aladhu ukemenya, na ikumina ke? I want to say, mimi nimefurahi sana. Na wale walikuwa nasema ati deputy president hajafanya kasi ya kahawa. Sasa, kama imetoka shiriki 11, imefika 87, amefanya hajafanya. Sasa wengine wanaongea mambo ya kahawa na hawajui hata kahawa inalimwa wapi. Matio ikahawa kalima wote ya, matio ikenda giyoko, matio igridisi ya kahawa neiriko. Nie doka kugane dake na todo, mwge kwe ugaga, wama idoti wake? Na nedeo onela, atemirona tuwajiri ilie, ni uraji ya kushiana matuda. Na tulenda tuwalika nina na chea mani haha, mati dekele ukuma 87, gija igana na 10. Na chia mani muti kakome muti ideke ginya ikinye igana na yamiro kwetano. Tugia duwa ya maana dhene kame ya kame ige. O na onime ya kile kidu muhuko. Gotiri wada na wake? Kanyu muge kila kidu muhuko na mwedoe? Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme. Uhoroi waka huwa netu dhietewega. I ask our members of parliament to fast track. A passing of the Coffee Bill 2023, the Corporate Bill 2023, into law, President aweke kidole, tiyo tusukume. Kwa sababu tukiweka sheria, hata kama wengine wataki, lazima ifanyike. Lakini wamushombo atilisa hata kugojea sheria. Kainu mwa dhulide mwana mwegai. Eh? Wawetuma. Eh? Uyu mwana ni wagoro. Eke niki duki ya kaki agoro. Nemuko menyerera. Nemoko menyerera? Kedu kiega ne kedu kia goro. Neke menyerero muno. Muka muhoya gira gai, muka mutirera mahoya. Agithi na agi shoka na kana hego. Na mesiri ya make maikare mega. Na goroyo ya kweda aduwa mshoba. Utule na goroyo. Na gai witu niari ikaragi kurathi maga. Tijana mea kaya kuwezi ya diete hona niari ya kurathi mana kana kage. No mwedalali mwana kana kage. Anadhi mwona kana kage? Yeah. Wa mjombani ukota? Nie jugi ya tiriri giri. Kia todu nidake na muno jugi ya tiriri. Young people. Vijana wetu wale umesoma. Tafadhali kujeni kwa ukulima. Musituachie wazee peke yake. Kujeni mutusaidie nyinyi ni watoto wetu. Iyo ujuzi muko nayo. Wacha ifaidishe hao wazazi wenu. Mukuje kwa chai, musimame viti. Mukuje kwa kahawa, musimame viti. We need that knowledge that you have. How wazazi walielimisha sisi. Nyinyi, washa hiyo elimu mulipata ikue baraka kwa wazazi wenu. And what I have seen the young people here, wakomodhai, is a clear testimony ya kwamba hao watoto wetu watakuwa baraka kwa maisha yetu. Mambo, umeomba tujaribu mambo ya madeni. Tumetoa pesa 7 billion ya kulipa madeni ya kahawa. Mimi nitafuatilia ndio komodhai ikuwe hapo mbele. Lakini tukimaliza kulipa hiyo deni, chairman, msichukue deni nyingine tafadhali. Si ndio? Muachane mambo ya madeni. Kwa sababu tuko na cherry fund pale ya 3%, tuchukue pesa hapo. Na kama lazima mchukue deni, muite hii watu kwa general meeting kama hii.
na muwakubalie waulize maswali na waongee. Lakini msichukue madeni bila members kujua na kukubali. Kwa hivyo hiyo nitafuatilia. Mambo ya fertilizer, tuko na fertilizer ya 2500. Ilikuwa mpango mnachukua kila mtu kwa depot, lakini nitapanga watu wa society ya kahawa. Hiyo fertilizer ya kahawa ya 2500 iletwe hapa kwa society. Sio tumekubaliana? Mambo ingine umeomba chairman wa mshomo atalete nyinyi, tuone vile serikali inaweza saidia kwa hii miradi yenu. Mimi sitaki kupromise kitu si jaketi chini kuangalia. Si ndio? Kama ndio ndimo ile italete. Uri adauga negu kare uri ya tayari dena guo. Fatraida hiyo ni jega. Mali badire ne tuhitukitie. No maudu maya mangi woria muke tuikarethe nigetha turore mara tukohota, tumwire maya ni tukohota, maya tuthikohota. Ni ndirahurure kwaria ndato ciama. Kama mtu yoni kwa dahoro. Na niye dikahenia ndo itu. Dikahenia. Todo liri. Tutulia kristiano. Tire diyo kethi yekani thaini sadi. Wa mokire shoke mada ni wadu lahenia. Iwe rosho diko luta. Sio nyendile hau. Na. Iwe tulia ikaratu kia raja dato siyama todo. Dato siyama nisho ituraga. Na nisho gayedaga. Hawa MCS wetu wa Kiambu. Na watolea kofia. Madu titaida mwema mwono. Aya my MCA. Aya Kiambu. Muka mataidhia. Muka mataidhia. Niega ni marekete wiro rutike. Makahe mweshimu wageteo. Makahe governor geteo. Na makareka wiro rutike. Na manjitante na governor wako rutawira. Na mudu ove ora rutawira. Hatire bata wako mutigidhia. Hatire bata wako horia gari raruma. Udiye kuhoya gari egiruma higa. Dere ijini, dere magoro waje kumekanika. Na hae na gaji na ruru? Na uko ingira na uwekane ya? Ma MC maya nengwe na mukamata hithi ya? Na MC wako kudake iguwa wedule modu. Uwefage. Nye kutiro nige kutahidi ya toa digi wata uosha liya mutimia. No ugeona. Oje teo hiki. Nenga kuhe masidesi ya uguwa mwibu hiki. Naduka ikane muno? Rora go go eka mu huri uino kenako. Yo na kwa kiona wako leyaga. Ali kiriaga ali wiki. We msi na we na mushara ali. To ide tu natu ukura ni to igire. Do igire kama we doka huri ego kama mushi. Nge do na ona atimia mo kago kuona na aduli maki ya mu doa kumaru gira ke. Kati kwa mo kweda. Eni. Namu to gori awa ni ana kwa ya kafaga faga mau do maake. No mu ana kyo ni muega. No duga kihanyo kirei. Duga yukure he muhiki wa miko. Ogu orore yega, orore. Me, no adu ni yega. Niye kire kia jugi ya tiriri. Odu mara mara dina vele, kutiru muto hoi. Ile mutiru ona. Idiwe mudoma avro mali malki. Atu ya duna mara atu fagira. Muku ugire, ako lideu. Ile mutiri okuo. Weko ndo muthiete. Ndithi nyuma twaire kura. Ni munogete ni nie. Acio bara uga ni munogete ni ithwe ni yao. Tondu riu nie uri ajuwe ni atiriri. Nie na president tuokire ngi ukange muthaitha ngi mwira muthure. Ndia muthaithire. Ngi mwira tumwe kahinda. Riu ri twathuriru hamwe nake. Angi mwa muthurire kinya ni undu wakwa nima. Mwanyo na hau mukiigua muiganeire thitiguo. Nitule kwa tulikie miaka igana. Todo leo mwekiri yare mwatu heire. Detiguo. No tutigithio ni mudu wira katagati. Adura mage tutigithia wira katagati ni yaliku. Kwe hadu mwone tama hiti enyue. Na ningia kikoro kwe mahiti yari. Demudu toki ya kemwire. Oke adu wako mwadhai. Nidoka hii. Mudu we mwane ngeli ya wita wakashangu wati mwadu mwega. Ekite, ekite. Oke adita hake kule inyue. Muthikiririe. Muge haya. Nituwete kanya lawe, katuchi nete kanya lake. No aduwa, mwudu ni alute wira wake. Abuge ni mahi tukie sheria ya kahua. Na ya mashani. Na hizu yumareke tuti wira tura ya katia. Kati kwa aduwa hitu. Oide mele, mame nyele muno. Todu, aduwa nyube no hitu. Ni aduwa ge muno. Mwge hiti ya kukira kanyoi.
Ona makirete oguo geciria gutiru ndumoi. Irimo ni ciathirire. Na guko gitaro gitugia gatagati gututura kirimo na kimwe. Ona kiria kiraita mata kuri undu kiwi. Ni uhoro ama? Kuri undu ki? Adu no ukira makirete meroreire. Na adu maundu mara marathie na mbere adu aitu ni makwihuriria na ni magutua matua mao. Na adu cia kiu. Na wega nduri wari hona uru. Wega uri agona ki? Juwe ni gutui ta nyumba ino itu. Gutui wega uri agona na wega. Ti twari wega na uru. Na ithu aria mathia wa Catholic ni tuina ka wega ki? Kamwe. Ugo ni juge ni tuhorere gutire thina ke twirorere. Ona waina gadi kagatia. Ke twirorere na kurathie ke twirorere no inyu muthio mukitua matua manyu o mugikiraga. Ukerorera ugatua ugekirira. Ukerorera ugatua ugekirira. Jokerie senator uyu gwituka rungu wa langwa gatho ni kurugama na ithu na kurugama na ruriri. Karungo ni jamba itu ya ruriri. Ni amenyererwo. Ni anyitirirwo. Daro ra mbere rucio wake ndiro na ruriri wega. Tondu uyu ndangihagira nda yake. Kone nda yake arenda kuhangira ndangiriha. Indo ni nyingi muno hindi karua. Ni hindi kahu akeruite. Ni hindi kahu akegirire. No twina itungati cigana ona cia bururi. Itangendia ruriri. Na karungo athangwa ni umwe na of course wa muchoba eh na MCA aitu nega woni adwa komotha ine dakera muno magugwa ri murata wakwa na riria ndirari kiriribire ajire githe ni moigire ngiuga mutimi yake ni arenda gutunywa indo ciake ni mutegwire ngiuga na mo maundu macio ni marade hera bara tondu rani ndirarega adu bahinyiririo na adu gutunywa indo ciao muguda maguru ri hara kia burud adu aria mathia kumucerera gutire mundu toy manu wa magu kwi mundu toy aria muri agatere mwathia kuona magu ithu mutiyo mucio cio wake mutimia wake ni ndamukoraga hau na magu dedi ukiamba ndathia kuona magu ngamukora hau na mutimia wake tukanywa cai ndi na wira ati mundu ucio ni wa magu magu ni ehurukeire ucio ni mutimia wa ndigorera gutujyo mugunda wake riu ri twaria maundu macio tukerwa na ukabira deuri utetera mundu wanyu ri he mahitia mundu ekite na ningi kuruta wiro ri uwiri ni he mahitia uwo jugi atiriri wa mushoba ruta makinya makinya ma magu magu wa thudu ku 1969 na ari dikana ngo kinyo muthi ni uhoro ama wa mushoba kinyera hau mwana witu kinyera hau rutira ndu aya wira o mari dikanage karungo athangwa kwanyu no haha rutira ndu aya wira rugama na kihotho ki andu aya andu aya itu ni ega na matiganagirwo ni wega na andu aya itu ni andu akihotho aikoni ra marutire ra kwagireere onao ni mari wikaga wega ra kwagireere na waruta wira kahinda ga kuheo mushara ga kinya andu a matigi kuima mushara waku no age koro utire wira rutete utire mushara ungiona yetiguo kai to ina karoboka motoriki eh Nemu ikara geta kwa Jesu nyedete. Nemu ukoi. Ruga mai. Jesu we unyendete. Nigurira hariwe. Liria bara inene. Noe.
yako ugetiko na thogi thi nimo akena nimo kugeithaniria mugeithi ara mutigire mecie mumere tumedete na tumadikanaga na adwa ito mwathie muthie na wega ngai witu amurathime amwike wega amwararamirie mihaka amugitire kuma kwindwari asante ni sana thank you.